Shida nini sasa mke wangu? Ha? Shida ujui? Nini sasa shida? Nimekuchoka, sikutaki tena. Sikutaki, nimekuchoka. Kuna vitu tunaweza tukaviongea kiutu uzima bila kumshirikisha mshenga baba wala mama. Kitu gani vya kuongea mimi na wewe? Sikama hivi. Vipi? Swala dogo unataka kuondoka. Unaniacha lengo lako nini? Sikutaki mwanamume gani ueleweki? Mwanamume gani ueleweki? Singeli wewe. Sijui nini wewe. Yaani mkila kitu wewe. Mimi sitaki, sikutaki tena, nimechoka. Hayo ndo mambo yanayofanya watu wanapigana risasi 7 4 kwa mambo kama haya. Na wapigane tena risasi 100. Sasa haiwezekani unaniachaje? Tumeandika kiapo pale kanisani kwamba sisi hatuachani kwa shida na raha mpaka mmoja afe. Wewe umekufa. Wewe. Au nikupiga kisu ndo niache. Unaumwa nini? Hebu nipishe huko mimi. Piga kisu. Sikiliza mche wangu. Hicho kisu tena hata kukamata ujui. Kinakamata wapi hicho kisu? Kwenye hicho kwenye makali. Sawa, sawa. Unanitukana leo? Toka, ndio nenda. Unanikebeli? Nenda, sikutaki. Usinishughulishe mwanamume gani? Kwanza mwanamume una mapengo. Hata sijui nikubali nini kuolewa na wewe wakati una mapengo. Nilikuwa sijui kuangalia sijui nifumba macho mimi jamani. Wakati nakuvesha pete pale inasema ndio nimekubali kwa shida na raha. Nilikuwa nimefumba mdomo. Nilikuwa sijui kuangalia usoni mwanamume gani? Sikutaki. Au tunaongea kwa sababu hiyo. Sikutaki. Wewe unachotafuta mimi wewe? Mimi ninywe sumu. Alafu nikisha kunywa sumu. Hata siri. Nisiache ujumbe nife alafu serikali ijue kwamba wewe ndio umeniua kwa sababu mtu wa mwisho kwa nenda nini wewe? Ndio anavotaka. Mtu unakuta anafanya maamuzi. Risasi visu. Oh kakosea, ndo mambo kama haya. Tunaumizana mioyo, tunaumizana mioyo. Haina shida wewe nenda. Nenda mwana kwenda. Na lako lisiwepo. Eh, si unataka mimi niendelee na sabuni? Na nitazimaliza kweli raundi hii. Watarudisha tule mechi ya mshindi kwa sababu yangu. Mimi uwezo kanipa kero hizo za msingi za kupa zina shida wala nini? Mwanamke gani wewe? Mwenye niliko kuna kuvumilia tu. Mwanamke ueleweki mbele wapi nyuma wapi? Basi tu. Kwa kuwa dini yetu nayo inasema kuachana mwiko. Michael. Over there, over there. Majanga tu baba, hujasikia nimeanza kulalamika? Sasa nielekeze sehemu ambayo ninaweza nikafika, nikapata kitu ambacho mimi nikasema nikasahau mambo yote yalonikuta. Nimeachwa, yani ukweli kabisa naenda hivi. Straight, nimeachika, nimeachwa. Sija mzuru na sina kesi na serikali wala familia yake. Kaondoka mwenyewe, sija mtishia kisu wala uma. Nimeachwa na nimekubali kuachika. Mtoto wa kiume, kwanza iko muda mwingine kuachwa la. Hata nikikaa na madam niambia jamani nimeachwa, unaweza mwanamke anakuonelea huruma. Nataka nipeleke sehemu ambayo au nielekeze sehemu ambayo naweza kaenda kupata vitu. Yule baba socheka. Ani na mwingengia vipi sasa kwa mfano? Ah, nikifika bali mwambie tushenga nataka dawa. Baba nyepesi hiyo. Eh hiyo nyepesi ndugu yangu. Yaani wewe kama vile kwenye mechi unatanguza wa midfield of mabeki wanakuja nyuma. Hakuna mkabaji. Aya baba ndugu yangu. Shukrani nikitoka kupiga vitu vyangu nitakupitia hapo. Aya. Pa, mpa, mpa, wanangu tena tena pa. Wewe unamchukulia afu unasema pa, wewe sikia. Chukulia pa, mpa, mpa, wanangu tena katipa, mpa. Wewe haina hiyo. Kuna msela na msela, afu na msela na msela dela. Utakumbali? Na mdogo. Ha, plaza. Vipi? Chwani. Ha? Inakuwaje? Baridi mwanangu, baridi yani fresh. Mbona umefika utawala huu afu hatukuelewi wewe nani yani? Ah, mimi mwenyewe si nani. Mambo yale yananiliwa yale masera na mimi pia. Mimi pia msera, yani ukisikia ile masera na mimi pia nipo kwenye ule usera. Unajua kama msera afu msera dela. Hatukuelewi malume. Ah, wapo na wale masera dela wapo. Eh hata umo umo nipo lakini tu neno msira lianze. Una nguruma kuti malume. Ham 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 ham. Na nguruma. Au sio? Eh. Kakuelekeza nani hizi area? Wanangu, nimekutana na wanangu na wanangu watatu wawili hapo akaniambia nenda hapo ndichi hapo utamkuta mwana. Mimi sio mwana wewe vipi? Mimi mwana, mimi mwanao. Unanijua mimi? Yeah.
Yani mwana si mshikaji. Unaweza kama mwana afu kuna ukawa mwana Hamisi. Wewe unachagua wapi? Mimi mwana. Sio mwana Hamisi. Malizii huko. Kuna jela. Nielekeze. Mimi nataka nipige vitu vyangu. Vitu gani? Ni wake yani. Si nimesikia hapa kuna ngada. Ah, babe gani? Awe tia hata 10,000. Ah, kwa hiyo wewe mdosi. Oa, mimi mwanangu yani kikupa mimi historia yangu. Ah. Yaani watu sometimes mimi mpaka kuna watu wananiambia. Yaani vitu vyote vikupo nafuta tangu enzizo mpaka leo ujezeeka. Yaani kabla sina ndevu. Mimi napiga hivyo vitu. Usia. Na nina tattoo sehemu zingine mpaka haziwezi kuonekana. Nimejichora tattoo. Tattoo za 00. Ah, zingine nimemchora mama mtu kiunoni. Zipo zingine ambazo nimemchora tu mpenzi wangu mwenyewe. Nimeona ni anaziona yeye tukiwa geto. Mimi msela. Yaani mimi msela. Sasa katika masela unaojua wewe nikose nini? Huyo. Wewe vipi wewe? Konduki unakula shega. Nini? Nduki. Oya wewe mimi yani hizo nduki unazoziita nini zote mimi natumia. Mimi kuna kipindi mwanzo nilikopa natumia mpaka usiniguse ukiona ongea na usiniguse. Paka madawa. Usiniguse. Madawa yani yanisumbui. Usijichekeshe usifa unaongea sana lakini ukiona ongea usiniguse. Baridi. Tutonune. Bila nitolee kitu. Sawa. Ikiwa hapo. Nazungumzia mimi kuhusu bangi. Uliza yani mimi mwanzo Mbagala mzima ukiuliza, oya Mbagala mzima ukiuliza. Lijonjo nani anakuambia? Lijonjo mtu mbadi huyo. Wewe kome kama Mbagala. Sisi ndio watu tunaongoza kuua panya bila kutumia sumu. Ndio sisi. Eh. Panya anakufa ndio sisi. Unataka ukae ucheze na sisi? Basi poa. Sio mabeseni sio ndoo, sisi tunachukua yale. Mambo yakiwa mazito majukumu umetushinda tunatia mule tunafunika kwa muda. Usijiongeleseshe basi tulia basi. Mbona ongea sana usio mtaka nduki? Aha. Unapokuja kwangu unatulia. Tunazidi kufahamiana, masuala wafahamiane. Unafahamiana nani sasa? Sio simekuja kula nduki au? Eh. Wewe washa tu. Wewe washa. Mimi yani wewe mimi mwanangu. Wewe washa, anza mimi namaliza. Unakaa unachukulia chukulia poa. Alafu watu wanakaa huko, watu wanakaa kabisa. Oh. Oh. Sijui Lijonjo yuko hivi na hivi. Mimi yani mikoa yote. Wewe unapoongea usiniguse. Baridi mwanangu. Yaani ongea lakini usinitouch, nitakuteka. Unataka kutumia sana nguvu kwenye kifua? Unamwambia nani? Wewe si ushakula ndoki au? Nauliza. Wema mdogo ni mimi naongea naye afu najifanya nigusagusa unanijua mimi wewe. Afu nyinyi mnakuwa gaskari vidole nyinyi mnatekwa na machizi mnafichwa ghetto siku 7. Sababu tangu umefika unaongea wewe tu hapa. Yao yao. Ah hiyo sasa hiyo hiyo unataka kuipiga hapo. Niguse. Ah. Ukaona kuta fulani. Wewe nimekwambia usiniguse wewe ni waongea. Ongea lakini usiniguse. Kianda nimekuja leo afu najifanya nataka kunigusa gusa. Mimi sio babako. Na wakati mwanangu kuna wakati fulani hivi nishaikuja kutaka niko sehemu afu ile sehemu yenyewe nakutana na watu. Afu watu unaopigana nao wote unaona kama vile wamezidi umri, yani wamekuzidi urefu anakaribia kumsabati. Mtu unakaa unasema bwana watu wakubwa sana lakini mwisho wa siku unaona mambo ya kawaida. Mimi nishaishi Kenya mwanangu. Sehemu moja pale inaitwa Lamu. Pale pool table kucheza lazima macho yao yanaangalia pande zote nne. Lamu yuko machizi. Alafu na kuna sehemu nyingine mimi usiniguse. Yaani wewe ongea lakini usiniguse. Ushakuishi Arusha Unga Limited? Wewe kiande unaongea huko unanigusa gusa, kuna jela. Shauri yako unanigusa unataka nini? Unataka kugundua nini yani kwangu? Si wada. Umeona sasa? Kwa siku ile nilipiga gavalankati, ile gavalankati mimi nikasangua kaliingilie kutoka kwa daladala. Watu wakashuka kituoni. Wakaenda kutolea na gari. Yeah. Na mimi nikashuka kwenye kituo, lakini nikaona sio swala sana ugomvi wenyewe kushuka kwenye kituo, nikaendelea tena kwenye ile gari. Yeah. Mbele. Eto ile machizi alikuwa na mtakwa demu ambake. Yeah. Nikamwambia wewe zamu yake nifanye ni mimi. Watu wenyewe watu basi. Zamu yako kachukua yeye. Eh, kibigwa tu mara moja. Watu wenyewe walikuwa watatu. Ah, una roho ya kiutume. Mimi unamuona hapa?
Mimi mwenza kwa nishafanya sana mabala afu ile. Mabala nafanya mtu sometime moja mtu weza kasema oya. Mbona kafanya bala kubwa? Mimi mabala mwenza kwa nishazoea. Bala? Yani kuja kama hapa kwako, alafu ile. Wewe uko ndani uko nje unajisaidia haja kubwa na ondoka. Ujui. Usela usiofanya. Kule msalamavu. Wewe msalamavu. Kuna wakati fulani. Unaona? Mishai kuishi Jamaika mwanangu. Mbona mtoto babu? Mtoto babu alikopa siri kitu kwangu. Yaani ile asubuhi akiamka mandazi na kuja kununulia mimi. Kabisa. Wewe pale kama kwenye mikono yangu. Nakubali. Mtoto la kidube. Wote kwenye mikono yangu. Pambe. Paka Bruce Lee. Mtiri aloimbaga wale yule naye. Nangu washia. Nangu washia. Unajua nini ninachofurahi? Uko anavuta anachungulia kwa yule na kama mwenge. Nangu washia basi na. Kwa juu na yona kama mwenge ndio kwa kama unaichungulia kwa juu. Hoya, sema show. Ah, yani wanangu sijaamini kama leo niko na piskari. Hoya, baba, hoya, leo niko na piskari hatari. Hatari, hatari. Unjue, nikwambie kitu. Uko na demo anafuta bangi la sana. Nakupenda bure. Ah, kwa mimi shauri. Yani uko na demo mfuta bangi la, tunafuta wote. Kwa mimi shauri, afu sija kununulia, sijui unapata wapi mwanangu. Mimi wewe. Ah, okay, tuendelee. Toto na nywele za Kipemba. Kabisa. Una nywele za Kipemba. Hey, Mungu, simamisha dunia nishuke. Nimezungukwa na wachumba kila kona, kila mtaa. Kila kona, kila mtaa. Watoto wakali. Kila kona, kila mtaa. Kila kona, kila mtaa. Unajua nikwambie kitu. Yaani wewe hapo mimi kwa bibi mkubwa wako sikanyagi wala nini. Sikanyagi wala sikanyagi. Yaani wewe hivi hivi tu. Hapa tuzae watoto watawa nne. Tukizaa watoto wanne tunaenda kule kwa baba yako, tukifika kule wananiozesha kilazima. Au unasemaje? Ila wewe tu forever young. Au sio? Nishike tu mwanangu, uta enjoy tu muda si mrefu. Bibi yani ninavutiwa kwa na wewe mchumba. Ah, mchumba yani na na enjoy kuwa na mchumba kama wewe. Last time mtoto unywele. Mimi ndo watu wana Lijonjo mbona ajikuhudumia? Nenda kaonyeshe huko nje last time. Waonyeshe last time wajue kwamba Lijonjo anajua kuhudumia. Unakaa unachukulia poa tu maisha ya bongo haya mtoto mzuri. Mimi na zangarazi wewe unakaa tu unatulia unapika ugali unapika mchele namna gani vipi? Unakuja unanipakulia. Nikimaliza hapa tu tukaoge. Haina shida baby. Limeisha la baby. Kuna lingine? Umeniita baby? Habla lingine mamtu sasa? Mke wangu. Kitu kingine? Mamtu? Eh. Unabaje pensi na buti? Sasa wewe si mume wangu. Kuna mavazi nilikuzuia way back alone. Kuna mavazi nilishakwambia kwamba no, yani usiyavae. Au unasema? Tule kazi. Kutoboa twende uliponikoshaga. Huu mama shawaje? Maana nikueleza wewe kutoboa kwa mshawaje. Kwa mzuri. Piga busu basi. Piga busu. Piga busu basi yako. Wewe sema anyway. Ni kali. Ah, kwa hiyo banga amevuta kitambo tangu enzi za Bomale. Long time ago. Usili kabla hajafa na kumwacha mwanae Brandon Lee. Ah, kweli noma. Kwa mimi mchumba. Shangingi na manyonyo. Ah! Sister Du. Wageka. Lazizi. Wageka. Ndio busu mchumba. Ana shida baby. Yongo piga busu baby huyo. Lazizi. Na mtu. Ndomu mpaka watu wanakimbizana kama hivyo ulivyokimbia wewe. Mbwa ulifa unakuja hapa unajua na wewe unajua kula bange. Wewe mamdogo ni moto wote tuna manyonyo hapa. Na jamba vitani afu unashtua maadui. Chokoleti.